Kwa sasa basi tunakwenda moja kwa moja hadi jijini Mombasa, manake tunarifiwa kwamba familia moja mjini humo inalalamikia kupotea kwa mtoto wao mwenye umri wa miaka 15 kwa kile kinachoaminika kuwa ni kisa cha ulanguzi wa watoto mjini humo. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki narifiwa kwa sasa anazungumza na familia ya msichana huyo, tusikize. Huwa hana marafiki sana. Wana marafiki. Kuna sema alikuwa ingie form 1. Yeah. Tayari kumbe mmoja uniform za kwenda shule. Nilikuwa kwa siku ya pili yake ndio nende nikamnulia. Tulikuwa tayari tushapanga. Alikuwa mpata na mangapi? Alikuwa mpata 155. Nini to the primary school. Na ukumba da shule gani ambayo alikuwa? Alikuwa kwa ameitwa Churo, Nakulu na Mwatate. Na alikuwa kwa ameitwa Meru. Sawa, naam, kwa niaba ya shirika letu la Haki Afrika. Mtoto kupotea, na tukachukua hatua kama shirika, tukaenda kwa vituo vya usalama, pia tukapitia kwa ofisi ile ya chief ambayo pia ametusaidia ili tupate kama kuna information yoyote ambayo inaweza kutusaidia. Kwa hivyo sisi tumegadhabishwa na kitendo hichi kwamba mtoto wa miaka 15 ambayo alikuwa anatarajiwa kuingia form 1 anapotea na hajulikani pale alipo. Kwa hivyo tunashirikiana na familia na polisi pamoja na chief na wale wote ambao wanaweza kutusaidia katika kesi hii ili tuhakikishe kwamba mtoto huyu asiwe amewezwa kuuzwa katika zile tunazosikia shutuma za kwamba watoto wanachukuliwa na kuuzwa kwa wazungu. Kwa hivyo tumegadhabishwa sana na tunaomba idara ya usalama polisi na children's department wachukue hatua zile zinazowezekana ili kuhakikisha kwamba mtoto huyu Sabrina anaweza kuendelea na masomo yake na kuwa mtoto ambaye anaweza kutegemewa katika jamii. Asante sana.